Mambo vipi wapenzi na watazamaji wa The Kings Online TV. Anytime ukiona tu notification imepop kwenye simu yako unajua lazima mambo inawaka moto. Na kama kawaida kwenye pilika zangu za kila siku. Nimepatana na historia moja ambayo inakimbia sana. Ningependa nipige story na mrembo mmoja ambaye unamtazama sasa hivi kwenye set. Tuweze kujua mambo iko namna gani na tupe historia yake. Karibu sana ndani ya The Kings Online TV. Ningependa tuwia radhi. Jamani huku kuna nyesha. So ningependa ukitumia kamera ujiintroduce, utueleze wewe majina yako ni nani, umetokea wapi na unafanyanga nini? Naitwa Sharon. Right. Ile kitu ambayo imefanya mimi nikutafute ni una historia ambayo ningependa kila mmoja pale nje, mzazi, mtoto, mtu aweze kuisikiza na aweze kuielewa. Ningependa utupe tu historia yako kwa kifupi. Wewe ilikuwa vipi wewe kugrow? Then kuna historia fulani umenieleza behind the scenes. Ningependa sasa tuiweke kwa kamera unielezee mambo ilikuwa namna gani. Ilikuwa vipi mpaka wao wakafikiria kukufanyia kitendo kama kile? Right, ningependa kukujua hivi. Wao wamekurep. Haukuwa na mtu wa karibu labda ungemwendea umweleza umwambie, "Da jamani, mambo iko hivi na hivi na hivi." Sikusema. Hakuna mtu anajua. Siko, hata niseme siko close na watu sana, siko mmoja sana. Kwa hiyo kitu kinachojulia. Mzee sasa ukiacha mdogo labda ukuje umuulize, "Umeshinda aje?" Wa. Na umesema ni mtu wako wa karibu sana. Sasa ningependa kujua wote walikuvamia wote watatu at once ama kila mmoja alikuwa tu anakuja kwa wakati wake. We, my fans wa The Kings Online TV, imagine watu wako wa karibu, yani watu wako wa nyumbani, wanaamua kukufanyia kitendo kama hiki. Na labda ulimwambia mzazi? Sikuambia, wamejua juzi, wamejua juzi, labda imefanywa kazi, imepona, ikatoa story yangu, kwa hivyo kumimizi kwa story yangu, ya kibu. Right, umesema ulimwambia mama, ukarudi na ukamwambia baba. Manake baba na mama wako pamoja. Wako pamoja, kila mtu ako na pesa yake. Mama aliolewa. Na baadaye baada ya kueleza mama what happened, alichukulia vipi? Sasa kwa
Okay, ningependa kujua wale majamaa watatu ambao walikurepu. Labda kuna moja ambaye jitokeza tu akakonfront akakwambia jamani mimi nilikukosea nini yani aka apologize. Hakuna hata mmoja ambaye jitokeza. Na bado wote wapo wapo hai. Wapo. Na wana familia zao. Yeah. Wana familia zao. Na hapo nilikaomba Mungu anisaidie kwa tamaa niona. Ningependa kukuuliza hivi. Ulimanage aje ku overcome your depression? Okay. Mwenye alikufanyia kanza ni lazima ulimwelezea hii historia. Yeye alipokelea vipi? Kitu ya kwanza nilimkisha kwa hiyo. Mwenye mwenye alinifanyia nilimwambia mambo ya kitako na kifada. Jaribu kulala na mimi. Lakini pia nilikuwa niliambia Mungu. Ni wewe, ni mimi najua na wewe na shetani ndio niwatumia. Sitaiambia mtu. Kwa hiyo alinifanyia kazi nilipata. Nilipo kuna kwanza siku mwambia kitu ya kwanza walinionyesha upendo, walinionyesha nifunga venye Mungu ata walinionyesha venye Mungu ananipenda akataa nikusikia. Sa siku moja aiinionezetia Mungu akaniongeleza. Sande moja nikitoka sana akaniita akaniita, Sharon, kuna kitu nikifanikiwa ukiwa mtoto na huku niambia hiyo ukisei kila kitu lakini niliona dunia kama imebadilika. Sasa nimesema kwa nini Mungu ilienda vipi? Akaniambia usiniambie sahi. Kwa sande after 1 week nimekuja kuomba. 1 week nikija ukuje niambie Mungu. Nimeenda kutumia Mungu kwa kusikia mbona nimeambia sikuwa nataka hiyo kazi. Lakini Mungu alikuwa anataka nipone. Sasa ndio nilienda kwake. Mhm. Nikamwelezea Mungu. Naam, ningependa kujua sahi so far, so good. Hicho kilifanyika, hicho kitendo cha shetani kilifanyika na umeheal sasa. Maisha inakupeleka namna gani? Maisha iko poa. Nilikubali, nilikupenda. Sasa sasa hivi kwa sawa naendelea kwa na furahia na ongelea changa wanaume wengi na kusikia na ndio kwa fan na nakaa na wao kitoo kitu na uoga. Maisha yako ni sana. Right. Ningependa ukutumie kamera umuongeleshe. Pale nje kuna mtu ambaye labda alifanyiwa kitendo kama hiki ama alifanyiwa kitendo kingine ambacho alifanyiwa na mtu labda mtu wake wa karibu ama watu wengine, ningependa ukitumie kamera umuongeleshe na umpatie hand advice. Ningekuambia mimi nimepitia mambo kama hivi, nimepitia matungu. Kitu ya kwanza niweke Mungu mbele, namwambia kusaidia, kusamehe, jikubali vilifanyika. Ndio hata ukipatana na hiyo kufanyika ilifanyika, kibali ilifanyika ni mimi mwenyewe. Kisha amua hivi na Mungu atakuongoza, atakusaidia, kusamehea, atakusaidia kuponya moyo wako na kukupa kile umepona na atakuinua na atakusahau na yeye atakusaidia. Ningependa kumuongelesha mamako mzazi. Mama nampenda sana. Ila yangu. Ya. Sina mali kama mimi. Mwambia tunampenda sana. Kwa hiyo hata yeye hapo kimemfikia. Lakini si kupenda kwake ndio mafikia pia. Mwambia tunampenda sana na mimi rafiki yangu sana. Okay, Sharon, ningependa kukuuliza hili swali. Although ni personal sana. Umewahi kuwa na time ya kuzungumza na babako? Mnaongeanga? Hata kitu. Kaka kuni. Mhm. Mnaongeanga.
Okay. Na wewe kwa moyo wako unakuwa umembeba yeye kama babako. Wow. So guys, nimekuwa nikipiga story naye Sharon. Yani hapa sina hata maswali kabisa sina maswali. Hebu mtuambie chini kwenye comment section, ni kipi ambacho mnakifikiria? Au watu wa karibu na Sharon walitenda haki kweli? Hebu tupatane kwenye next video. Kama uja subscribe, please subscribe, maana hapa ndo utakuwa unapata historia kama hizi na zinginezo nyingi hapa ndani ya Narrates Online TV. Until next time, peace.